wanavyosema mashekhe hapa kwamba, na tunajua hata vile bwana Tandawili asema kura ni haki yako, maandamano je ni haki yako? Sasa kwamba usipige kura twende maandamano ambapo ni kuumizana huko, lakini tuyawake. Nilipokuwa ukija hapa, basi kuna bwana mmoja hapo njiani pale anisimamisha, oi bosi, habari yako? Kaambia mzuri. Shekhe, kidogo nitakuuliza bwana, naomba umsaidie. Nikamwambia sema kama kuna shida yoyote nitakusaidia, naomba kwa sehemu yako nakuuliza, naomba usaidie bwana. Na sema bwana, shida gani? Anambia alikuwa nakuuliza tu hii barabara inaenda wapi. Nikamwangalia ikawa sikuelewa, nikamwambia shekhe, sijaelewa bwana, hebu nieleze vizuri. Alikuwa naomba usaidie, tulikuwa nakuuliza hii barabara inaenda wapi. Nikamwambia wallahi, ndugu yangu, mimi nazaliwa hapa miaka 20 na sijaona barabara ikienda, mimi naona magari yenda tu hapa, sasa sijui inaenda wapi bwana. True story, and I was there at that time. Na wajua ndugu zetu, haifai sisi kuwa mahawafu eh? Yani yataka uwe hawafu, uwe simba. Kama hivi juzi kuna bwana mmoja, wajua mashallah, huku kwetu Mombasa, ukienda Malindi, ukienda kule Kwale, huku Sendo Kunda, misikiti yetu jelajelalo ni ile ya kukandika na udongo. Sasa kuna imamu waswalisha pale, akija kirukuu au na kama wajua kinyonga, sasa ile kinyonga ushikanzi papa, atoa kitu kishikanzi akirudi. Sasa ile bwana kuinama, alikuwa na ule ulimi na ile kitu, akaja ndo nyoka huyo. Sana Allah alhamdulillah, na kona hiyo kiinama kitu hicho kitakwenda pale. Iko mbele ya kibla pale. Sasa ikabidi amiri jamaa na iwasalisha imamu kwa jamaa, Allah Allah. Wakawa sibao wakaliaga. Akatia tena mikono miwili ile, Allahu Akbar. Jamaa ikabidi mmoja akampiga mguu Sheikh, Allahu Akbar. Wanapiga nini bwana? Nyoka huko, nyoka. Ah, la hawla la quwwata. Basi ilibidi watu wote wakawe. True story, and I was there. Kwa hivyo kuna kuswali ataka uwe thawafu, uwe simba. Natumai kwa hayo machache, insha Allah, baada ya swala tutakuwa pamoja. Shukrani, salamu alaikum. Naam, sasa adhani imefika na nimemshauri Sharif ili tusifa